Meneja, kasamee akutakasa maisha yako, alafu sasa tutaenda sasa kuomba kwa ajili, kama jana tulivyoendelea na maombi kwa ajili ya kufungua kosha yetu, lakini tuliomba kwa ajili ya kuondoa kila vizuizi. Unakuwa na vizuizi vingi ambavyo shetani anaweza kumtumia mwanadamu kwa ajili ya kukuletea mabaya. Amen. Ili kwamba tukianza kwenda sasa moja kwa moja, tunaenda kuomba moja kwa moja. Kwa hiyo nisikilize kwanza, alafu tukaendelee. Ukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 ule mstari wa nasema hapewa. Maandiko yanasema ombeni, manake ukishaomba Mungu anasema ameshakupa. Ni nani mtabisha? Manake ukienda sasa kufanya kazi, mshahara bishani nanyi mtafunguliwa, maanake ukishabisha Mungu naye anakufungulia ile milango. Lakini sasa unakuwa kuna vizuizi ambavyo vinakuwepo kwa ajili ya kukuletea shida na tabu, ili usiweze kumiliki. Kwa hiyo kunakuwa na mashetani kabisa ambao wanahakikisha maisha yako hayawezi kwenda sawa, hayawezi kupiga hatua. Ndio maana sasa nikasema ya kuombea kwa ajili ya uchumi, maana kwa uchumi umekamatwa, maisha ya mtu yamekamatwa, ili sasa yaweze kuachia yale mashetani na ile mizimu na ile ni lazima utakapofungua duniani na mbinguni limeshakwisha funguliwa. Tunaona sasa kwamba hapo Mungu ametupa ufunguo. Ufunguo ni upi huo? Kwa tafsiri ya ufunguo, ufunguo maana yake amekupa nguvu ya kuomba. Ufunguo wako ukisema nafika, wanga wanafyekeka na ufunguo wako na wewe. Nataka baraka zangu, wale wachawi wanaachia. Ukisema nataka niwe mzima, maana yake umefungulia, unasema niwe mzima, niwe na baraka, niwe na afya njema. Kwamba ufunguo wako unatumika kwa njia tofauti tofauti. Maana yako ukisema nafika, huo huo ufunguo mmoja. Amua, maana yako lo mmoja tu huo fani ajili ya baraka, kila uzima, afya njema na amani na furaha. Lakini kunakuwa na vizuizi ambavyo vipo sasa, hivyo tutaka tukavivunje na tukaviteketeze na visiwe na nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa kitu kikubwa sasa, wala usitoke. Lakini ukiwa upambani, wakati una shida, upambani, unajua yani labda hauko sikia, kisa unajua kabisa kwa kweli wamenikaba, wamenishikilia sehemu, maanake sasa nitakaa nipambane. Unapambana mpaka unahakikisha wale wanga na wachawi na genga ganga kinyeji baraka zako, maanake unamkamata afu unamtupa baharini. Amen. Ili yoyote aliyekalia baraka zako aliyeshikilia akaweze kuondoka. Sasa hawezi kuondoka bila wewe kutamka kwenye kinywa chako. Maanake kwenye kinywa chako sasa kuna mamlaka. Mamlaka ipo kwenye, mamlaka ya kwanza ni kwenye kinywa. Ukisema sasa kwa jina la Yesu nakanyaga, maanake kwenye ulimwengu wa roho kile ulichokitamka ndio kinaenda kufanyika. Nikisema napiga, maanake wale wanapigika wale, lakini kwa kutamka. Ukisema tu ukiwa umenyamaza kimya afu na kanyaga hivi, amen, amen. Sasa manake sasa wewe umefungwa, umeshikiliwa, ndio unajua kabisa hapa nimeshikiliwa, nimefungwa, kwamba hapa kuna vizuizi. Ili vizuizi viweze kuondoka, kuna ufunguo wa ufalme manako unaugeuza kwenye ulimwengu, kwamba huu ufunguo wa ufalme maanake unaweza kugeuka kuwa upanga, unageuka kuwa kama nyundo, unageuka kuwa mawe, maanake unaugeuza. Ukianza kubomoa kila ufalme, hizo unateketea kwa jina la Yesu.
Amen. Lakini tutaanza na maombi sasa, utaanza kujitakasa, jitakase mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Tukitoka hapo sasa tunaenda kupiga wale walioshikilia uchumi wale. Ehe, ili usipate mani hela. Tunapiga wale. Alafu sasa kuachia, tunakamata wale wanaozuia ili siweze kuingia. Unasema kwa jina tunawafyeka na wabomu wanawasambaratisha, wachie baraka zangu, wachie uzima wangu, wachie afya yangu. Amen. Na utaona sasa baada ya kubomoa hivyo, maanake utaona kuna baraka zinaanza kuja zenyewe, haziwezi kuja kama upambani. Amen. Zoweza kunaniza kusema Mama Maria amejaa neema, Bwana nawe amebarikiwa kuliko wanawake wote. Hiyo unampa sifa mama, lakini sasa kwa usimame, nasema kwa jina la Yesu, ewe mchao uliye nifunga ili nisifanikiwe, nisipige hatua, lazima uachie leo. Amen. Ni sana kama simba alivyojeruhiwa, amejeruhiwa manake akikuona lazima akikufuata anakuja kukulalua. Jiwa. Manake umejeruhiwa sasa wewe, baada ya wewe kuwa na maisha mazuri unakuwa unahangaika. Utakuwa wewe na nyumba yako sasa wewe ndio unakuwa sasa umepanga. Amen. Manake hiyo ndio inaitwa kujeruhiwa. Sasa ukisimama kwa chini na Yesu unaanza kubomoa. Hebu sema kwa chini na Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase maisha yangu yote kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuhitaji, uniponye kwa damu ya mwana kondoo. Maisha yangu yote, maisha yangu yote katika jina la Yesu yaliyoshikiliwa na mizimu na majini, nisamehe Mfalme kwa damu ya mwana kondoo. Takasa moyo wangu, takasa maisha yangu, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba msamaha. Tukitoka hapo sasa nakwambia nini kinaendelea. Baba Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba mtakatifu mtakatifu, ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba ututakase na utusamehe kila maovu na kila mabaya yote tuliyoyafanya jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu watakatifu, takasa miguu yangu, takasa mikono yangu, takasa macho yangu, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu. To ninakuhitaji wewe peke yako katika jina la Yesu. Usiniache Mfalme kwa damu ya mwana kondoo Kristo, maana imeandikwa hata kama mkali wa dhambi nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Baba mtakatifu watakatifu, nimeacha dhambi nyingi kiasi kwamba katika mwengo wa roho, katika mwengo wa roho naonekana ni mchafu, naonekana ni mbaya, naonekana ni najisi, naonekana kwa damu ya mwana kondoo kwa namna tofauti tofauti katika jina la Yesu. Maana mavazi yangu yamejaa damu, mavazi yangu yamejaa uchafu, mavazi yangu yamejaa mabaya kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Mungu kwa jina la Yesu unitakase moyo wangu, unitakase nafsi yangu, unisamehe kwa damu ya mwana kondoo, maana yule niliyemweka moyoni mwangu yanasababisha nisipate baraka katika jina la Yesu. Leo ninamsamehe, ninaomba kwa damu ya mwana kondoo, wataiba kama shiki mindunama katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo utusamehe kwa jina la Yesu, utusamehe kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ututakase mioyo yetu, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa maisha yetu katika jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe peke yako, tunakuhitaji Mfalme wa Falme. Usituache, usituache, usitupite kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umetusamehe na umetutakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sasa hapo wakati kama huu sasa, wachaina waganga kiingi umetoa macho kwamba bwana yule mtu anatufuata, anake sasa anza kuwafuata kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, anza kuwafuata sasa. Baba Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Kristo, katika jina la Yesu ninaiza kwa wachawi wote mimi kwa leo, ninawafuata leo kwenye ulimwengu roho katika jina la Yesu, ninawafuata kwenye ulimwengu roho, ninawafuata katika jina la Yesu kwenye ulimwengu roho, naagiza kwa damu ya mwana kondoo
katika jina la Yesu. Yoyote aliyetumwa kwa namna yoyote kwa ajili ya kunizuia kwa damu ya mwanakondo, yoyote aliyetumwa kwa namna yoyote kwa ajili ya kuleta mabaya juu yangu, katika jina la Yesu ninaiza kwa damu ya mwanakondo. Maana imeandikwa, Bwana amesema katika neno lake ya kwamba nimebarikiwa katika baraka za rohoni. Lakini kwa jina la Yesu, wote mliozuia ninawakamata kwenye ulimwengu wa roho, wote kwa damu ya mwanakondo. Wachawi na waganga wa kinyeji mlioshikilia baraka zangu ninawashatua kwa damu ya mwanakondo, na wateketeza kwa jina la Yesu, na wateketeza kwa damu ya mwanakondo. Ninaachilia moto, ninapaa kwenye ulimwengu wa roho, napaa kwenye ulimwengu wa roho, napaa kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi na waganga wa kinyeji naagiza kwa jina la Yesu, ninavaa mama mabawa ya tai, napanda kwenye ulimwengu wa roho, nawafuata kwa jina la Yesu. Rama shikimika, nageuka kama upanga, nageuka kama upanga, na washatua wote, na wafyeka wachawi katika jina la Yesu. Maana imeandikwa kwa damu ya mwanakondo, katika jina la Yesu. Maana wale wakoma wakasemezana wao kwa wao, wakasema tukikaa hapa tutakufa na tukienda tutakufa, lakini jambo moja ya kwamba tuwafuate kwa damu ya mwanakondo. Baada ya kusemezana, malaika Bwana wa majeshi katika jina la Yesu akawatanguliza kwa jina la Yesu, kishindo juu ya wachawi, na mlu tetemeko kwa damu ya mwanakondo kwenye ulimwengu roho, na giza litetemeshe kila uchawi na uganga wa kinje. Waachie baraka zangu, waachie baraka zangu, waachie pesa za hazina, hazina ya gizani waiachie mara moja kwa damu ya mwanakondo. Achia katika jina la Yesu, achia kwa damu ya mwanakondo, naagiza achia kwa jina la Yesu, naagiza achia kwa damu ya mwanakondo, naagiza achia mara moja. Rima shikimi nduna makafa, nasema achia, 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 na wahalasi wachawi na waganga kienyeji, nimesema achia, na wafuata kwenye ulimwengu leo, nimesema achia. Maana imeandikwa, Daudi akasema, akasema na Bwana, je, nikiwafuata, je, nitapata, je, nitapokonya vyote? Na Bwana akasema, ukiwafuata hakika utawapata, na utapokonya vyote, na utaondoka nafyo. Na mimi kwa damu ya mwanakondo katika jina la Yesu, ewe mchawi uliyekaa kwenye vitunguli vyako, uliyekaa kwenye uganga wako, uliyekaa kwenye mahirizi yako, na yapaswa pasua, na yabomoa bomoa, na yapunja punja, na yateketeza kwa damu ya mwanakondo. Ninaachilia moto, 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 naachilia moto kwenye ulimwengu roho, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto kwenye vigenge vya wachawi, moto kwenye uchawi wao, moto kwa damu ya mwanakondo. Nasema achia, nasema achia, achia baraka zangu, achia uchumi. Nasema achia, wewe waambie wachawi na waganga wa kienyeji, waachie uchumi wako, waachie kazi yako, waachie baraka zako katika jina la Yesu. Kimindu na makaba, roba shikimindu na makama, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia kwa damu ya mwanakondo. Maana imeandikwa, tazama nimeopa amri ya kukanyaga nyoka na nge nguvu za zile adui, wala kuna kitakachowazuru. Ninaagiza kuanzia sasa, na kanyaga kila uchawi, na kanyaga kila vifungo, na kanyaga kila balaa, na kanyaga kila mikosi, na kanyaga kila laana, na kanyaga mamlaka za giza kwa damu ya mwanakondo, na kanyaga kwenye ulimwengu roho katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa kwa damu ya mwanakondo, ukiweka juu ya wagonjwa mikono, ukiweka juu ya wagonjwa na watapata afya. Naagiza kwa jina la Yesu, naweka mkono juu ya wachawi na amuru wakao wote, naweka mikono juu yao, naweka mikono juu yao, naamuru mikono yangu iwe upanga katika jina la Yesu. Ninaweka juu yao, nakata shingo zao, nakata miili yao, nakata miguu yao, nakata mikono yao, nakata viuno vyao, nakata kazi zao, kwa damu ya mwanakondo. Rekama shikimacha moto, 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 na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya mwanakondo, na chinja moto, moto wa mtakatifu, na punja punja kila wachawi wote mliofunga, mliofunga uchumi kwa damu ya mwanakondo. Ninaagiza katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondo, rima shikimindu, upo mlango uliofaa sana, lakini wapo wazuiao. Ninaagiza kwa damu ya mwanakondo, na wateka kila mzuia, na wafeka kila mnaoshikia, feka kwa jina la Yesu, feka kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya mwanakondo, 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 achia kwa damu ya mwanakondo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Achia kwa damu ya mwanakondo, achia kwa damu ya mwanakondo, achia kwa damu ya mwanakondo, achia uchumi, nasema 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 achia uchumi katika jina la Yesu. Wewe uliyekaa mbele yangu, naagiza kwa damu ya mwanakondo, na wahalasi wote, na wakamata wote, na wacheka katika jina la Yesu. Yoyote aliyetengeneza, ametengeneza vita, ametengeneza mateso, ametengeneza mabaya, ametengeneza nguvu zote za giza kwa damu ya mwanakondo, kwa ajili ya kuniletea mabaya,
kila chimba shimo atatumbukia mwenyewe. Ninaagiza kwanza sasa, kila mauti waliotengeneza, kila mabaya waliotengeneza, kila mikosi waliotengeneza, kila lana waliotengeneza, na irudisha kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto chini wewe, moto kwa chini wewe, moto kwa chini wewe, na chilia moto, na chilia moto, na chilia moto, na chilia moto, moto wa negativu, na punja punja kila kazi za adui kwa damu ya mwana kondoo. Naagiza kuanzia sasa, naagiza kuanzia sasa, wote waliokaa kwenye vikao vya kibinadamu, wamekaa kwenye vikao vya kibinadamu ama vya kichawi ama vikao vya kila aina, na vituruga, na vituruga, na vituruga, na vituruga, na vituruga, na vituruga, na murukesi yoyote iliyotengenezwa rohoni, ninaishinda, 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 maana imeandikwa kwa damu ya mwana kondoo watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi ni mshindi juu ya washindi. Kwa damu ya mwana kondoo na mimi nashinda kuanzia sasa, najitamkia ushindi, najitamkia ushindi. Mimi nitakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho, mimi nitakuwa kichwa wala sio mkia, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Na naamini kwa damu ya mwana kondoo nitamiliki, nitamiliki, nitapiga hatua, nitasonga mbele kwa damu ya mwana kondoo. Na punja punja wota chilia moto, na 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 chilia moto, moto, moto kwa chini, na chilia moto. Kila mashetani, kila mizimu, kila majini wang'oke kabisa, wateketee, wasambaratike. Wachie maisha yako, wachie baraka zako, wachie uzima wako, wachie afya yako, wachie uzima wako kwa damu ya mwana kondoo. Rimeshikimi kama ndona ya makama ndona makapa, naagiza kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa malaika Gabriel akamtokea Ibrahimu kwa damu ya mwana kondoo, akamwambia ya kwamba mchukue mwanao kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Akasema mchukue mwanao ukampeleke sehemu fulani, na naamini na mimi na naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, wewe uliyetumwa kwa namna yote kwa ajili ya mabaya juu yangu, kwa ajili ya mateso yangu, kwa ajili ya mabaya juu yangu, kwa damu ya mwana kondoo, nachilia moto, ninachilia moto, nachilia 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 moto, moto wa kuharibu kila ufalme wa giza kwa damu ya mwana kondoo, kila ufalme wa giza kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa nimepita mautini, nimeingia uzimani, na giza kwa damu ya sasa tena, napita kwenye mateso yetu, napita kwenye balaa zetu, napita kwa damu ya mwana kondoo, na ng'oa kuanzia leo, na paswa paswa, na teketeza kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, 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 naagiza kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, rimeshikimindu na makama, wamemeza mali nyingi lakini watatapika. Naagiza kwa damu ya mwana kondoo kuanzia sasa, kila wachawi waliomeza nyota yangu, waliomeza uso wangu, waliomeza nafsi yangu, waliofunga maisha yangu, waliofunga baraka zangu, natuma moto wa kichefuchefu, moto wa kichefuchefu, moto wa kichefuchefu, moto wa kichefuchefu, ukaondoe, ondoe kila uchawi, kila uganga, kila mateso kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Naagiza tapika, tapika baraka hizo, tapika uchumi huo, tapika haraka, atapika haraka, tapika, tapika, ninachilia moto, moto kwa jina la Yesu. Acha kuanzia sasa, achia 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 kuanzia sasa, nasema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nimesema achia, nasema achia, achia kiwanja, achia nyumba, achia baraka, achia magari, achia viwanda, achia kazi kwa damu ya mwana kondoo, achia makampuni yangu mwenyewe katika jina la Yesu. Rimeshikimi kama, nasema achia, nasema achia, nasema achia, achia, nakachia, nachilia moto, nachilia moto, nachilia moto, nachilia moto, nachilia moto, moto wa mtakatifu uondoe kila mashetani, moto wa mtakatifu ung'oe kila mamlaka za giza, uteketee, usambaratike, ung'oke kabisa kwa damu ya mwana kondoo, nachilia moto, nachilia moto, nachilia kabaraka kwa chino Yesu. Rima shikimi duna makama, ya madu na mashikimi kama, anza kumiliki unachokitaka kwa damu ya mwana kondoo, miliki kabisa, kama ni nyumba miliki, kama ni nyumba miliki, kama ni baraka miliki, kama ni fedha miliki, mafedha mataifa yote miliki kabisa kwa damu ya mwana kondoo, na miliki kwa chino Yesu, na miliki kabisa kwa damu ya mwana kondoo.
katika jina na tawala na milishi kwa damu ya mwana kondoo, na kuanzia leo na similishi kwa damu ya mwana kondoo, na kila wazuiaye kuanzia leo na wasambaratisha, ninawakoma kwa jina la Yesu. Kuna magatifu kuanzia leo, kila mashetani, kila majini wangoke kabisa, wateketee katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa roho mtakatifu ukavunje punje kila kazi za adui, kila kazi za kishetani, kila kazi za kipepo. Napunja kabisa, napunja kabisa, napunja kabisa, napunja kabisa kwa jina la Yesu. Achia, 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 na kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo, baraka zake zote ninazimilikisha kwake, kwa damu ya mwana kondoo, kila mamlaka za giza, mabaya yao na warudishia wachawi na waganga kinyeji, kwa damu ya mwana kondoo, baraka zako zote, afya yako yote, uzima wako wote, katika jina la Yesu. Naagiza waachie, waachie mara moja, waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninaagiza kwa damu ya mwana kondoo, baraka zako zote ziachiliwe, afya yako, uzima wako, amani yako, ndoa yako, watoto wako, viachiliwe kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa umiliki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Kwa imani kumwendea Mungu, lazima amini kwamba yeye yuko. Na huwapa sababu wale wamtafutao. Maanake sasa tumeomba na Mungu atatupa thawabu au yale tuliyoyaomba. Ameshatupatia. Kwa usiogope. Amen, amen. Wala usiogope. Maanake wachawi na waganga kinyechi na kusambaratika. Hebu fumba macho sasa nikuombee. Fumba macho. Yale maombi yale yale aliyoyaomba, ninaagiza kuanzia leo, kila aliyetengeneza kesi au mada kesi au matatizo ya giza au kufaruma giza, wewe mwanamke uliosimama kwenye ulimwengu roho, iwe kwa Devi ama kwa mtu yeyote uliosimama juu yake, na kuagiza, na kuagiza kwenye ulimwengu roho, acha, na kuagiza acha, na kuagiza acha, na kuagiza acha. Malaika, simamia hilo jambo mara moja. Achie maisha yake, achie baraka zake, achie uzima wake. Na naagiza kesi zote, mateso yote, balaa zote zilizotengenezwa juu yako, nazibunja, naziangamiza, nazi Mama! Chia. Kwa jina la Yesu, ninaagiza malaika kasimamie kuanzia sasa mabaya yaliyotengenezwa, wachana na waganga kienyeji, tengeneza ili afaidike, mwenzake asifaidike au na matatizo, naagiza yeye mwenyewe apate kwa jina la Yesu. Na naagiza kuanzia leo kila form ya giza achia afya yake, achia amani yake, achia ndoa yake, mateso yote yang'oke kwa damu ya mwana kondoo. Na naagiza kuanzia sasa maisha yake yote, baraka zako zote, uzima wako wote, maisha yako yote yaachiliwe. Achia! Kwa jina la Yesu. Naagiza achia. Naagiza achia. Naagiza achia. Naagiza achia. Naagiza kila wachawi wanaokufuatilia ndotoni, wanaokulisha vyakula, naachia moto kwenye tumbo. Naachia moto kwenye tumbo. Weka mkono wako, inawezekana wewe unaumwa tumbo au unaota ndoto za kula kula. Naagiza moto. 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 Uondoke kila mashetani, kila vyakula ulivyokulisha, na kuanzia leo navunja kila maagano, navunja kila uchawi. Wewe achia, wewe achia, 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 na kuagiza mara moja, achia mashaka, achia mashaka, achia mashaka, achia mashaka, achia baraka zake, achia uzima wake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia kazi yake, achia, achia vionda vyake, kwa damu ya mwana kondoo. Kila anayekuzuia na mkamata kwenye mwingolo, na mwekea upanga kwenye shingo, kika kabisa kwa jina la Yesu. Kika
na naagiza kila uganga, kila mateso, kila balaa nazivunja. Toka, achia kwa jina Yesu, achia katika jina Yesu. Mateso yote na yang'oa, na kila mashetani waliokaa kwenye mifupa, waliokaa kwenye damu, waliokaa kwenye ngozi, waliokaa kwenye kichwa, waliokaa kwenye masikio, waliokaa kwenye miguu, waliokaa kila sehemu, ninawaagiza, ninawaagiza mmoja, wewe wewe uliyetumwa, wewe achia, nasema achia, ufe wewe katika jina la Yesu. Naagiza kifo na mauti juu ya maisha yako, naagiza mauti juu ya majini, na chia moto wa Roho Mtakatifu ufunjefunje kila mashetani, ufunjefunje kila mamlaka za giza. Natuma tetemeko la moto likapepeshwe, likapunjebunje mamlaka za giza, libunjebunje, liteketeze kama latisha kwa jina la Yesu. Acha maisha yake yote, acha baraka zake, acha uzima wake katika jina la Yesu. Na kila mateso na kila balaa zisiwe na nguvu yako wala zisiwe na uwezo yako, bali nafungulia afya yako, nafungulia uzima wako, nafungulia afya yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Asubie ile yenye afya na kupiga hatua yale yaliyoshindikana, na mwili yaweze kuwa, yaweze kazi, na mwili yaweze kuwa, yaweze kazi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Amen, amen. Asante sana mchungaji Imani. Watu wa Mungu, natumaini nimebarikiwa. Nafungua kwa Zaburi ya 23 mstari wa 6. Maneno haya tunazungumza ni roho, na ni roho na kweli, na ni maneno ya uzima. Zaburi ya 23 mstari wa 6, unaweza kubonyeza nyota 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Damu ya Yesu ifunike, barikiwe sana. Karibuni kesho na wakaribisheni na wengine.